kwa maelezo hayo. Baada ya Bwana Masanze kutoka Morogoro, sasa nimepewa ombi maalum la mama Bonge sijui. Ili azungumzie masuala vitenge iliweze kujulikana. Ndio mama Bonge. Asante sana Waziri Mkuu kwa kupata nafasi hii. Kwa majina naitwa Salome Keyovu mama Bonge, natokea Kariakoo. Ni mfanyabiashara wa vitenge Kariakoo na ni mwagizaji. Kumekuwa na tatizo kubwa kwa biashara ya vitenge. Kwanza kabisa tumeweza kuleta vitenge kwa mara ya mwisho ni mwaka 2021 mpaka 20 kutokana na matatizo ya ushuru kuwa mkubwa. Lakini baada ya hapo wakapewa nafasi wa nchi za jirani kulingana ushuru wa Tanzania kuwa mkubwa, nchi za jirani zikachukua nafasi ya kuleta vitenge, mfano Zambia na Kenya. Zimekuwa kontena nyingi zikitoka hapa zikisafirishwa kwenda Zambia. Ushuru wa kontena ya Zambia ya vitenge ni dola 10,000. Lakini ushuru wa kontena Tanzania ni shilingi milioni 300 mpaka 240. Na upande wa Kenya ushuru wao ni kama milioni 45. Na ukienda upande wa Zanzibar kwa 40 feet ni milioni 45 mpaka 30. Lakini shida iliyopelekea kubwa, mizigo inatoka Zambia inarudi Dar es Salaam, mizigo inatoka Kenya inarudi Tanzania. Ukiangalia mikoa yote ya Tanzania inalishwa na nchi ya Kenya pamoja na Zambia. Kuna mfano mkubwa wenyewe ulijitokeza mwaka jana mwezi wa 10 juu yangu. Mimi nina mizigo, nilikuwa na kontena karibia 15 mpaka 20 zilizokuwa zimekaa ndani ya store. Lakini walitokea maafisa TRA na kuweza kuichukua ile mizigo kama kontena 10. Waliipeleka yote iko Ubungo mpaka sasa hivi ninapoongelea. Na ninapozungumzia hili, niliitwa na watu wa investigation. Baada ya mizigo kuchukuliwa, niliitwa na watu wa investigation. Kwenda investigation wakatoa assessment ya bilioni 30. Lakini kutokana sina fedha na sina uwezo wa kulipa, nilishindwa. Na kwa mara ya mwisho ilikuja ikatoka barua moja kwa moja kwa ofisi za kipata kuwa inatakiwa nilipe bilioni 3. Na wakati huo kulikuwa hakuna notes of discussion, nilikuwa sijaipata. Baada ya hapo nikawa nikisubiria mwezi ukamilike ili nifanye objection. Baada ya objection tumekwenda mara nikaletewa barua ya hujumu uchumi. Barua ya hujumu uchumi ilikuja tarehe 27 ya mwezi wa 4. Lakini nikakwepa kwenda mahakamani. Na leo hii ilikuwa ni siku niliyoruhusiwa kwenda mahakamani. Nimefika pale mahakamani na bahati nzuri lile kosa limeondolewa. Na jana usiku nilipigiwa simu na maafisa wa TRA kuwa mzigo wako uje uchukue. Lakini tatizo kubwa lililobakia ili tufanyiwe objection ya bilioni 10.3, uwezo wa kuulipa sina kwa sababu nina miezi kama 8 sijaweza kufanya biashara. Na niliomba tukae meza moja pamoja na TRA niweze kuwalipa milioni 150 ili tufanye mazungumzo, wamekataa. Bado wameniambia nilipe moja ya 3 ya hiyo bilioni 10. Ya 3 inakuja ni 3.4 bilioni. Mheshimiwa Mama Rais Samia, naomba uliangalie kwa hili. Nina miezi 8 sijaweza fanya biashara.
nina miezi 8 na marejesho benki. Na mimi mbele yangu nina watu wengi wanaonitegemea. Ninalisha mikoa mingi pamoja na nchi za jirani. Mama angu mheshimiwa Rais Samia, na kuomba mniondolee hii objection. Kama mtaniruhusu ni kukae meza moja na serikali, niweze kulipa hiyo milioni 150 ili tukae meza moja na serikali kwa ajili ya majadiliano. Lakini mbali ya hiyo 150, kama itakuruhusu mheshimiwa Mama Samia, naomba niondolewe kwa sababu nina hasara kubwa, sijafanya biashara kwa muda mrefu sana. Ndio. Kwa hapo naishia hapo mheshimiwa. Asante. Aya, asante. Tumekusikia Mama Bonge.